iliamuru kufungwa kwa shule za kutwa zile za sekondari na vile vile za msingi ili kuweza kuweka salama wanafunzi wakati wa maandamano. Picha zilizopo sasa hivi kwenye runinga yako mtazamaji ni kutoka eneo la Mathare. Tunaona pale maafisa wa usalama wakiwa upande mmoja na upande mwingine kwa mbali tukiona vijana kule nafikiri wakiwa ni waandamanaji na tayari hali inaonekana si hali maeneo yale. Nitakuwa naungana na mwenzangu hapo ndani ya muda sio kwa mrefu atujuze ambayo yanajiri sasa hivi. Mbali na eneo hilo la Mathare mtazamaji ni likuwa vile vile tumepata maeneo mengine ambayo yalikuwa na hali hiyo ya maandamano. Francis Ode yupo katika eneo lile la Mathare, kama ananipata vizuri atujuze tu kwa ufupi ni yapi ambayo yanajiri. Tunaona mawe mengi kwenye barabara ile na vijana kwa upande ule mwingine na upande huu maafisa wa usalama wakiwa wameshika doria. Ode, kile tuko maeneo ya Mathare ambapo vifaa vya mchezo vimeweza kutupwa hapa na bado vijana wanakabiliana na askari ambao wameweza kukita kambi hapa kuanzia asubuhi hadi sasa wanazidi kutupa mawe, askari nao wakizidi kuadhibiti eneo hili. Wawili wamekwisha kamatwa kwa sasa, wameweza kupelekwa katika kituo cha polisi. Kijana mmoja mwenye umri naweza kusema kama miaka 19 hivi ameweza kukamatwa na akaweza kupatikana na kitu katika mwili wake ambao ambacho kitu hicho kinaweza kuchukuliwa na askari, kisha wameweza kupelekwa, wamekamatwa, wamepelekwa maeneo ya stesheni ya polisi ambayo inapatikana eneo hili. Lakini kwa sasa vijana wameweza kuchukua tenki ambalo wamepatua alafu wakaliweka katikati ya barabara ili kuweza kujikinga kwa kitupa mawe haya. Lakini askari wameweza pia wamejizatiti kuhakikisha kwamba wameweza kuadhibiti maeneo ambayo wapo kwa sasa. Ni hali ambayo tunazidi kuifuatilia kutoka maeneo ya Mathare. Francis Ode mtazamaji, kama alivyokueleza hilo ni eneo la Mathare ambazo picha zake zinakujia moja kwa moja kwenye runinga yako. Tunaona maafisa usalama pale wakikabiliana na waandamanaji kwenye eneo lile na ni baadhi tu ya maeneo ambayo yanaendelea kushuhudia heka heka za maandamano ya upinzani ikiwa leo ni siku ya Jumatano na kama yalivyoratibiwa maandamano hayo na upinzani yatakuwa yanakwenda kwa siku tatu mfululizo mtazamaji kuanzia leo hadi siku ya Ijumaa. Ni baadhi tu ya sehemu ambazo tutakuwa tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu. Mwenzangu Clement Masombo yuko pale kwenye kaunti ya Nyeri. Awali tulikuwa tumezungumza naye na tukaona kwamba hakukuwa na chamno kwenye kaunti ya Nyeri. Sijui kama mambo yamebadilika au bado hali ipo hivyo. Clement Masombo. Shukrani sana Hadia, ni kwamba hali haijabadilika bado katika kaunti hii ya Nyeri na eneo zima la Mlima Kenya. Tunaendelea kushuhudia tu hali ya utulivu na wale maafisa usalama wameshika doria katika maeneo mbalimbali kuhakikisha tu kwamba wanazuia, wamechukua tu tahadhari kuhakikisha kwamba wanazuia vurugu zozote ambazo kuenda zikatokana na yale maandamano ambayo yanaendelea katika sehemu zingine za taifa. Na kama tulivyoshuhudia wiki jana kwa wakati ambapo maandamano yalikuwa yanaendelea, wakati huo huo kulikuwa na mgomo wa wahudumu wa magari ya kusafiri umma. Lakini wiki hii tunavyoona ni kwamba magari yanaendelea tu na safari zao za kawaida. Tumekuwa katika kituo cha kuegesha magari, tumeona shughuli zinaendelea kawaida, abiria wanaabiri magari na madereva wako kazini kama kawaida. Katika kaunti, katika mji huu wa Nyeri, barabara kuu mbili ambazo zinaingia na kutoka katika mji wa Nyeri, hapa tulipo tuko katika barabara kuu ya kuelekea upande wa Nyahururu ambayo iko upande wangu wa kushoto, na upande huu ni barabara kuu ambayo inaelekea upande wa Nanyuki. Hapa polisi wameweka kizuizi na wanaangalia tu baadhi ya